yako na ambayo vilipotea. Jamii yako nyuma yako, uzao wako vena ambayo yote na ambayo vilipotea. Hata miamuru virejee. Na mita zoniwa na mtu yoyote. Hata huyo mtu awe na pepe ngapi. Hata huyo awe na nguvu kiasi gani. Bali nguvu zake asifikie muumba na ambaye ni Mungu. Na ambaye ni yeye tu na hakuna mwingine kama yeye. Unifaidi tunisema kwamba he is a mighty God. Yeye ni Mungu na ambaye anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni yeye tu Mungu peke yake. Hakuna Mungu mwingine. Na Mungu akishakupa ahadi yake, neno lake lazima litimie. Ahadi za Mungu ni za milele. Kwa hivyo usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwamba kiendelea tatini nasema. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye. Tangu siku ya leo mimi ndiye. Yeye ndiye. Hakuna mtu. Kufahamu ujue kwamba hakuna mwingine. Mungu anakufahamu. Anakuambia kwamba hakuna mwingine. Kuanzia leo ni yeye. Na hakuna tafadhali hapo. Kuanzia leo ni yeye. Kwa hivyo wanadamu wajue kuanzia leo ni Mungu. Ninasema kuanzia leo 13. Naam, tangu siku ya leo. Tangu siku ya leo mimi ndiye. Wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu hakuna mwingine. Isipokuwa yeye hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuokoa. Na hakuna yule ambaye anaweza kutoa katika mkono wa Mungu. Ni wewe. Nani anaweza zuia kazi ya Mungu? Bado, yani bado Mungu anatuambia kwamba hakuna yule ambaye anaweza kuzuia kazi yake. Hakuna yule ambaye anaweza kuzuia mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Ndio bado usiogope. Nimetoka hapo. Kwa hiyo kumbuka ili wewe umpe utukufu. Nikwambia bado yeye aliyekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nakwambia kwamba ni yeye tu. Kuanzia leo ni yeye tu. Kwa mwanadamu acheke kuanzia leo ni Mungu tu. Na bado nazidi kusema kwamba hakuna yule ambaye anaweza kuzuia kazi ya Mungu katika maisha yake. Hakuna yule ambaye anaweza kuzuia Mungu asifanye jambo ili aje ni Mungu asikubariki. Bwana Yesu asifiwe.